This worship the Lord your God, and it will take away diseases. God builds a hedge around your life with your heart. Jesus is able to purify you. Mimi nimekuja kuelewa kwamba ukiwa umepewa maono na Mungu na unataka ujue kama umepotea njia ama hujapotea, kitu kitakacho kuonyesha ni matatizo. Wingi wa matatizo ni ishara kwamba uko kwenye right way. Matatizo na furugu na mambo mazito na mitego ndio ishara ya kwanza kwamba hiyo njia unatembea ndio ile. Unaelekea mahali ulikuwa unakwenda. Utawachwa, utatukanwa, utaitwa majina, lakini hiyo safari hiyo hiyo hapo ndio uko kwenye njia. Hakuna maono yaliyo mbele na njia yake ni salama. Njia ya kuelekea kwenye hatima ya maono si salama. Ndio maana Mungu anaahidi kwamba ukiwa kwenye hiyo safari nitakulinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoambia Ibrahimu utakuwa baba wa mataifa, hakumwambia mke wake atachukua miaka 50 bila mtoto. Hakumwambia hiyo. Hata wa Ibrahimu angejaribu network nyingine. Kitu kingine Mungu hakumwambia, hakumwambia mke wake atachukua na mwanaume mwingine kwa muda. Alimwambia tu utakuwa baba wa mataifa. Halo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi Mungu asemaje. Yusufu alifurahi sana. Ukisoma Mwanzo 37 utamwona Yusufu ana furaha sana. Mstari wa 7 ameonyeshwa maono na ameyaleta kwa furaha kwa ndugu zake. Anawaambia, usiku nilipokuwa nikiota niliona hivi na hivi, na nikaona nyota zenu na za mama zenu sikewa kama simepigia ya kwangu magoti. Hata hakujua interpretation yake. Wale waliinterpreti wakamwambia, kwani unataka kusema wewe utakuja kuwa kiongozi wetu? Ngombe wewe. Maono. Kitu Mungu akwambia Yusufu ni kwamba haya maono ninayokupatia yatakufanya urusho kwa shimo. Angemwambia Yusufu angeamka kabla amalize kuota. Angemwambia leo unakwenda kuota na hii kitu unakwenda kuota itakuwa hivi na vile, utakuwa kiongozi, lakini kabla ya kuwa kiongozi utaanguswa kwa shimo. Utakwenda utakutana na mke anaitwa Potifa, mke wa Farao. Na atakusababisha weko kwa jela miaka mingi, ndio baadaye utakuja kuwa kiongozi. Hiyo safari utatembea. Ila kitu alionyeshwa kwamba atakuwa kiongozi, hata sio kiongozi wa Misri, ni kiongozi wa watu wao. Sasa imeenda muda mrefu. Ameuzwa kwenda Misri akiwa kijana mdogo, lakini ile maono inakuja kutokea kama yeye ameanza kuwa na wajukuu. Kwa hiyo kwenye safari hii mambo ambayo Mungu atakwambia ni mengi kuliko yale aliyokuambia. Mungu anakuonyesha picha kamili, akuonyesha safari. Mimi Mungu angeniambia ingekuwa hivi. Focus ya Mkristo iwe kwenye yale maono, isiwe kwenye changamoto kwenye safari. Hapo kwenye safari kuna mambo mengi utapitia. Hata nikiwa Uganda, mimi Mungu hakuniambia kwamba hii safari imeanza na utachukiwa. Sikuanza kuchukiwa hapa Kenya. Haya matatizo yangu yalianzia Uganda. Wakati Mungu aliongea nami, nilienda kwa wakubwa wa dini, nikawaambia Mungu asema hivi na vile. Ndio mmoja wao akasema, hivi Mungu ametuaja kwa ofisi amekwenda kuongea na kamtu kadogo? Sikia, God is no respecter of persons. Hello. God is no respecter of persons.
He can show you what he can show no bishop. He can show you what he can show no pastor. He is God. Glory. Hallelujah. Ile kitu unafaa kushikilia kwa akili yako siku zote za maisha yako ni ile kitu imeandikwa kwenye Warumi 10 mstari wa 11. Inasema anyone who trusts in him will never be put to shame. Mtu yeyote amemwamini Mungu hataaibishwa. Hautaaibishwa. Safari inaweza kuonyesha mahangaiko na changamoto, lakini sikia hili, hautaaibishwa. Hautaaibishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe shikilia maono. Kama unapitia changamoto nikiongea, mambo ni magumu, uwezi ukaafford rent na Mungu alikuonyesha uko na gari na nyumba. Shikilia hiyo gari na nyumba. Hiyo barabara ya kukosa renti ndio inaelekea huko. Hiyo ndio barabara inaenda huko. Usichange hiyo barabara, utaumia. Don't change the road. Hiyo ndio barabara inaendaga mahali Mungu alikuambia. Sio nyingine, barabara ya kudanganywa. Na watu ambao haukuamini watakudanganya. Barabara ya watu wengine ambao uliwaweka karibu kufanyika vikwazo. Hiyo ndio inaenda mahali maono yako. Hiyo soko mahali watu wanakufukuza kila siku. Hapo ndio utarudia. Maana hiyo ndio barabara inaenda kwenye utajiri wako. Shikilia maono. Wengine wao mnashangaa na mnanishtua kwamba Mungu alinionyesha hili shamba lakini liko na mikosi. Hiyo mikosi ni kwa sababu shamba ndio hilo. Hello. Mnachiulizaga maswali ya kitoto. Ati Mungu anaweza kukupatia gari tena ianguke? Itaanguka kwa sababu ndio hiyo. Wacha maswali ya kitoto. Ati kuna mahali Mungu alionyesha niweke duka, tukaongea na mwenyewe vizuri, leo tena nimeenda amechange mind. Pastor muombea asichange mind. Hiyo mind kuchange ilikuwa ni ishara kwamba ndio hapo. Sasa wewe shikilia kidogo. Hello. Msio watu wakufa moyo ofyo ofyo. Unaingia kwenye safari ya ndoa, umekutana na mtu, mumeongea vizuri, kesho ameshima ile simu, unapiga aingi. Wacha kwanza kukonda. Anza elewa kwanza ndio huyo. Ndio huyo. Singere lake. Hallelujah. Direction ya maono haijawahi kuwa barabara salama. Haijawahi kuwa salama. Ishara kwamba uko kwenye barabara sahihi ni changamoto na mambo ya mahangaiko. Hiyo ndio barabara inaenda hapo mahali ulikuwa uende. Haleluya. Hakuna siku Mungu atakuonyesha maono kisha kuonyesha barabara iko namna gani. Hakuna. Wakati mmoja tuliambiwa mwaka 2013, nikaambiwa niite wachungaji wa eneo la Kisiba moja, tuombee William Ruto na Uhuru Kenyatta ndio wawe marais. Na watu wengine wa kanisa hii na hata wachungaji hawakuingia kwenye mkutano ule kwa mashupaki. Kwa sababu walikuwa wananiuliza kama William Ruto na Uhuru ndio watakuwa marais, kwa nini hii mikosi inawafuatafuata? Wewe auone Mungu amewakataa? Na kwa sababu niko na akili ya Biblia, yule mtu ana mikosi ndiye Mungu hayuko na yeye. Ukiona mtu wako na mikosi, Mungu yuko na yeye. Maana hiyo mikosi sio kwamba yeye ndiye anaianzisha, ni mikosi inatumwa from external. Na hiyo mikosi unakutanaka nayo ni external, sio internal. Utakuwa na assurance gani kwamba utafika mwisho kama uhusiano wako na Mungu bado uko salama? Hii ya kando usichali nayo, isikuhusu hii. Mambo madogo haya.
Niliita wachungaji wakaingia pale mashback chini ya holi. Tukawao Mungu. Kama wewe ni mature believer, unaweza ukaelewa. Barabara ambayo Mungu anapitanga haikwangi salama. Maana Mungu akipita barabara salama, utajuaje nguvu zake? How can you know his power? Lazima apite barabara ambayo haipitiki kwa macho ya wanadamu ndio afanyike kwa Mungu. Mungu apitake kwa barabara salama. Hello. Yes. Siku moja tukiwa kwenye huduma hii, watu nilio waamini waliniacha. Pamoja na wachungaji, na walipoondoka wengine waliniacha na deni ya 250,000. Ndio nikakaa nikajiuliza kama Mungu alikuwa ananipenda. Mbona aliruhusu hii? Lakini nikakumbuka Jehova will provide. Jehova will provide. Waliniacha. Na ninaposema hivyo, shida ya wanadamu wa kawaida kwenye akili zako utaanza kusema, yani walimwacha chakabachi. Hapana. Sikia kwanza. Kama hawangeondolewa na Mungu, nisingemfahamu Mungu. Ningeweka tumaini langu lote kwa wanadamu ambao siku zao kwenye kiti walichokuacha ni chache. Afadhali uweke tumaini kwenye Mungu aliye kwenye kiti cha enzi milele. Achauliwi, abadilishwi, aondolewi, akuimbishwi. Usiweke tumaini lako kwa watu, maana watu upita kwa muda. Lakini focus yako iwe kwa Mungu. Yuko kwenye kiti cha enzi milele. Aondolewi, apigiwi kura, akuimbishwi. You can be sure of your tomorrow if your focus is in the Lord. Sikia, ukiwa focus yako ni kwa Mungu, punguza advice. Hao watu ambao wanakuambia juu ya advice, mimba umeipepa wewe, haipepi na watu wawili. Advice zote ni external, na mapipo wanaokupiga ni external. Usisingatie advice ya external, concentrate kwa maono yako. Concentrate. Wengi watakwambia mfunge hata biashara. Wengi watakushauri hata hiyo kazi haikufai. Wengi watakwambia kama hiyo imeshindikana jaribu nyingine. Wengine watakwambia ama hapo enda kwingine. Sikia, they are free to speak, but you make a decision where you are going. Aliniambia kama kwa kwanza beka yake imekuwa hivi. Na tukiendelea. Tumeendelea ama hatujaendelea? Shikiria maono. Shikiria maono yako. Maana maono hayakutoka kwa baba yako mzazi. Hayakutoka kwa mama yako aliyekuzaa. Hayakutoka kwa majirani. Yalitoka kwa Mungu. Na Mungu si mwanadamu akaseme uongo. Mungu si mwanadamu. Na Mungu hawezi akakupatia maono ambayo hayatatimia ukiwa hai. Hata Ibrahimu leo hii ukimuuliza, atajua kwamba dunia nzima iko chini yake, maana aliona mtoto kabla haage dunia. Haleluya. Mungu hakuniambia mimi nitakosa rent. Na nikianza safari hii, sikujua kwamba itafika siku ya leo kama sina nyumba. Na ile nyumba niliona wakati huo, hata haijawahi toka kwa kichwa changu. Iko. Nimeishi kwa nyumba za watu wengi, kumbe ni sehemu ya safari. Wengine hawachasoma, wamenitukana. Ninakosa renti ya 2,000, wananiambia bikoro tuko na kutuaga na chirangi. 2,000 tu bwati. Mungu hakuniambia, nashukuru Mungu hata kwa mke wangu. Sikujua hata kama kuoa nitaoa. Nilikuwa nimeamua kuishi hivyo kwa sababu
hali yangu nilipokuja Kisii ilikuwa mbaya zaidi, haungekubali hata kama Mungu amewahi niongelesha. Nilipokuja Kisii nikiishi pale karibu na Kambas, ninyi mnaona pastor wenu hapa ambaye leo hii anatajwa kwa machina, lakini wakati huo sikuwa hata na rent ya 2000, sikuwa na kitanda, sikuwa na mattress, sikuwa na blanketi, sikuwa na curtain ya kuweka kwa nyumba. Mungu hakuniambia nitakaa bila curtain, lakini aliniambia siku itakucha nitanunulia mayatima blanketi, nitanunulia mayatima mattress. Siku anakuambia hiyo siku inakuja, wewe mwenyewe una mattress. Mimi sikujua wakati ule nikikosa nauri ya kutoka daraja mbili mpaka hapa ilikuwa 20 pop. Sikujua kama itafika wakati tunaambia niko na watu tunatoa 1100 tunanunulia wachungaji wali. Sikujua. Ungeona hiyo dalili wakati huo nikikuja kwa kanisa, hakuna siku ningewahi fika kabla ya saa 5 kwa sababu ya kubeba mtoto choi kwa mgongo. Sikujua kwamba itafika wakati nitafika kanisa saa 1 kamili. Hiyo sikujua. Mimi wacha kwanza ndoto ya kupanda ndege. Sikuwahi fikiria kama nitanunua moja. Lakini Mungu alikuwa amenionyesha nikirusha makaratasi ya kurseti nikitumia chopa. Halo! Ambia neighbor, shikiria maono. Naendelea kutembea kwenye safari. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie neighbor, hiyo njia ambayo unaendelea usibadilishe. Don't change the route. Hiyo route ambayo iko na matatizo mbele yake ndio kuna destiny yako. Kama umeamini pia Yesu, makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Kabisa sikujua kwamba siku kama ya leo itakuwa. Niliendelea kutembea. Nakumbuka nikitukanwa kwa kukosa rent. Na hata wakati ulipofika, Mungu akaniambia wakati wako wa kuoa umefika. Nilicheka. Sio mke wa Ibrahim peke yake alicheka. Maana nilicheka, nyumbani sina nyumba. Na hapa Kisii ili uoe lazima kuwe na nyumba. Na mimi nilikuwa nimehapa kwa chini ya Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kumaliza digrii ya kwanza sitaishi kwa nyumba ya matope. Hiyo nilikuwa nimehapa. Na sijaacha kuapa. Mpaka leo tena nitaapa, sitaishi kwa nyumba ya matope. Unakataa nyumba ya matope hata ya gunia hauna. Kama kuna safari ya imani, chapo ninatukanwa, nimetembea kwa imani kwa jina la Yesu. Hii safari nimeitembea hapa Kisii. That's it. Huko sijachenga, hapa sijachenga. Lakini Mungu alinionyesha nyumba. Na siku moja mtaiona na mtasema kweli. Kweli Mungu alimuonyesha. Siku moja ninyi mlio hapa na mko hai mtaiona. Na hiyo nyumba nitakayojenga itafanya hata wengine wenu mtatoroka kanisa, mtasema hata kama ni Mungu hawezi kufanyia mtu kitu kama hichi. Kibesa kinga yako rules, because the kind of house I'm about to build, all your grandfathers have not seen. Hujaona? Ni kwa nini hamjaona? Maana haijaonekana maeneo haya. Kwa sababu gani? Mimi nimeshikilia yale maono, na yale maono yamenipa confidence kwa sababu Mungu hata kuonyesha baadaye akuache ufe kabla hautapokea. Kwa hiyo kadri maono yangu yanavyoendelea kusonga mbele, ndivyo ninajua maisha yangu bado yako around. I get my confidence from that. Maana hakuna siku Mungu atakuonyesha baadaye ufe kabla hautapokea. Haiwezekani. Sit down. Wacha kujihangaisha. Hata mke wangu nilikuja kukubali kwamba ni mke wangu,
Sio eti beka yake wakati huo ndiye alikuwa msichana, hapana. Hakuna msichana yeyote aliyekuwa anaonyesha kunipenda ambaye niliambia siri zangu hata siku moja au kumuonyesha mahali ninaishi. Lakini kwa bahati mbaya mke wangu alitafuta akachua mahali nilikuwa naishi. Na alipoingia, maana sikuogopa kumruhusu aingie. Alipoingia kwa hiyo nyumba, nilijua kabisa kameingia, lakini ni siku yake ya mwisho, akatarudi. Maana huyu ni mwanaume unaheshimu kwamba ni pastor, ako na manectie. Na ukweli kabisa, hata hii necktie nimefaa. Ilikuwepo wakati huo. Na nilikuwa nafaa vizuri hapo, lakini kurara ni magunia ya sukari. Unatafuta tu kitu mahali unaekelea kichwa ndio ile magunia isionekane asubuhi. Na hakuna siku niliwahi jipaka mafuta nzuri. Ile inapatikana kama ni mboga imepaki, ndio natoka nayo. Na ninahubiri kama umeme, na nimejipaka mafuta ya mboga, naomba Mungu inzi wasiniingilie. Maana watakufuata kama sukuma wiki. Wanaume mkoba mwelewi. Kuna mama mengine siwezi kuzungumza, lakini wanaume mnaelewa. Lakini unajipaka mafuta, baadaye unapitisha kaandi kachivu na maji ndio ipunguze harufu fulani na ile kumetameta. Maana kupata faselini ilikuwa muujiza, ni kitu ambacho unaweza tolea ushuhuda. Na siongei zamani, naongea 2010. Na siongei mambo yaliyonifanyikia Kambara. Maana sikuambia kwamba hata huko Masaka Mungu aliponiambia nitahubiri hata kwa nchi za Waislamu. Hapo nilikosa chakula, ningepika omena, unanua omena ya 10 bob. Hiyo ilikuwa ni kama 600 shillings za Uganda. Unanua hiyo omena na unahakikisha inasukuma hata siku tatu. Hauna mafuta ya stove, unahakikisha unaosha na maji, unakula peke yake na sikufa. Wengine hapa mnakosa tu pesa ya kwenda kwa hoteli. Unaweza kusema hata sina yani hata ya kunua chai, naangalia ni ngombe ama ni mtu. Wewe unaongea kuhusu kunua chai. Unajua ni miezi mingapi niliishi bila kuona chai? Miezi. Ninakwenda baada watoto wameshasafishwa uchi ndio napita nyuma kuongea na mtu wa kitchen. Niulize kama imepaki. Na kama imepaki nyingi naweka kwa chaki ndio ikae siku mbili tatu ninakunywa. Leo hii ninapiga simu nasema mpatie mtu chakula hapo Dados. Auelewi safari kwamba ningeona uchi ambayo imechaa thermos kwa siku mbili, ningeshukuru Mungu wa mbinguni. Maana sikuwa tayari kufa, lakini nilikuwa tayari kuhakikisha kwamba niko hai nione kile mtu wa Mungu alichoniambia. Hapa mke wangu alipoingia kwa nyumba, ukweli wa Yesu, sikuwa na curtain na hata kwa dirisha nilikuwa nimeweka karatasi inaikuwa kwa gunia ya sukari. Umutura kwa Kiswahili sijui inaitwa namna gani. Ndio nilikuwa nimeweka kama pasia. Na hiyo compound ninaishi mimi peke yangu ndiye pastor. Niliishi huko kwa sababu ilikuwa 2000 kwa mwezi. Sio kwa siku. Leo naweza kuishi nyumba ya 2000 kwa dakika. Sio kwa siku. Leo tunalipia watu hata nyumba ya 3000 kwa siku. Lakini wakati huo singe afford 2000 kwa mwezi. Hapa siku moja labda niwapeleke niwaonyeshe hizo nyumba nilipita huko nikapata ziko. Hapo karibu na mahali Radio Funa iko. Na wote walikuwa wanaishi pale ni wasichana warembo nini, wanaishi vizuri, wanaeka ma radio, unasikia maufa zilikuwa zimeingia. Wewe una wakikuuliza pastor, wewe hauchezangi hata muziki? Nawaambia nasikia sauti ya Mungu. Sitaki kusikia sauti nyingi. Hawakunielewa. Wakati mke wangu aliingia, hakuna mahali pa kukaa, hakuna mahali pa kufanya chochote, hakuna stofu, hakuna kitu. Alitoka, nafikiri alikuwa mwanafunzi hapa KMTC. Alienda akaleta shit. At least ya kujifunika ndio mosquito wasinikule sana.
akaniletea kitambaa kakwea kwa dirisha. Kitanda nacho sikufanikiwa kununua. Baka baada ya harusi, maana niona hakuna haja tuende kulala chini, ndio tukaenda Suneka, tukanunua kitanda. Baada ya harusi. Angekuwa sio koba ni mtu ameokoka, hiyo ndio ingekuwa siku yake ya mwisho. Maana hakutokea kwenye familia maskini sana. Hapana. Na pamoja ni kwamba ni mtu amesoma ni daktari, hawezi kuelewa hata angeniangalia sema huyo mtu amesoma ni kama amelaaniwa. Lakini mimi nimeshikilia maono kila siku. Kila siku. Hata Mungu aliposema kwamba siku moja tutakuwa na shamba kisi tuweka kanisa, nilishikilia. Nilikuwa pale kisi hoteli, nilifukuzwa kwa kale kanyumba ka huko chini kanyasi, tulikuwa watu wachaje tukipiga makofi pale, nikafukuzwa pale county council. Tumefukuzwa, hakuna mahali hatujafukuzwa mpaka tukafika hapa. Kama ni tent tumeweka simefungwa, kama ni kubewa notice tumepewa. Lakini pamoja na hizo notice zote, nimekuwa nikitambua kwamba notice hizi zinaashiria kwamba niko kwenye barabara sahihi. Niko kwenye barabara sahihi. Haleluya. Hata mtoto ambaye anakwenda kukusaidia siku za mbeleni, mara nyingi shetani huanza kukuambia utoe hata hiyo mimba. Na huyo mtoto peke yake ndiye atakwenda kukusaidia siku za mbeleni. Lakini shetani anapanga kumueliminate. Hata unaketi mnakaa na bwana yako mnadiscuss vile hiyo mimba inafaa kutolewa. Wengine mlijaribu kutoa mimba mara moja mara mbili ikakataa, kwa maana Mungu alijua mbeleni utakuwa na shida na huyo mtoto ndiye amepepa. Ndiye atakupepa. Iko siku itafika hata watoto wako wote watakufa, ule ulikuwa utoe mimba ndiye atakuwa amepaki. Ndiyo utakuja kuelewa kwamba mawazo ya Mungu ni tofauti na ya wanadamu. Na waombea mema kwenye safari yenu ya imani. Kuna mambo sitaweza kuongea leo kwa sababu sikuwa nimejipanga kulia hapa. Lakini waombea mema kwenye safari yenu ya imani. Nimekuja tu kukuambia ushikirie maono. Na kwenye kushikiria maono, uhakikishe mambo haya matatu unayazingatia. Jambo la kwanza, uhusiano wako na Mungu ulindwe. Usingatie mambo haya matatu. Uhusiano wako na Mungu ulindwe. Wanadamu wanaweza kukuacha, wanaweza kuongea mambo mengi, wanaweza kukuita majina wanataka. Lakini naongea habari zako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu ulindwe. Jambo la pili, uhakikishe yale maono aliyokuonyesha Mungu uyaandike na kuyakumbuka kila wakati kwenye safari. Wakati mambo yanakuja kukufunja moyo, kumbuka alivyosema Mungu na kumbuka alichokuonyesha. Wakati ma landlord wanakuambia wewe ni matope, uame hiyo nyumba, hawakuchengea watu, hiyo sio mochari, maneno hayo yasikilize yote, lakini ukumbuke Mungu alisema utachenga nyumba yako. Ukumbuke hilo. Watu watakuita majina, au utaolewa kwenu amuolewi, amfanye nini? Wacha waseme vile wanataka. Wewe ndio umeharibu bwana, hata angeoa mwanamke mwingine, msachi unabwa ate manzigete onya yenyoma ngalero na konyagate umukungu na robogoriti mechando yaye. Wacha waseme vile watasema. Yasikilize yote, lakini ukumbuke Mungu alisema utakaa na familia yenye amani na yenye furaha. Usisahau hilo. Usisingatie mambo ya watu. Andika alichosema Mungu chini na kukikumbuka kila wakati. Wakati unapitia hali ngumu ya kiuchumi, unaomba omba mpaka umeaibika, kumbuka Mungu alisema utakuwa msaada kwa mataifa. Hilo lisikupite. Kwa maana litafanyika. Na jambo la mwisho, kwenye safari hiyo ya kuelekea mahali unakwenda, usidharau kazi zingine ndogo ndogo. Inawezekana sio hiyo kazi Mungu alikuonyesha,
Lakini hizo kazi zinakuja kama direction ya kule ambako unaelekea. Usitharau kazi ndogo ndogo. Maana hizo kazi zitakusaidia uendelee kuwa hai ili uyafikie maono yako. Mungu anasileta zile kazi ndogo ndogo kwa mikono yako ili sikusaidie ufikie uwe hai. Sikupe msaada wa kifedha na pesa ndogo ndogo, uwe hai ili uone yale maono. Maana ukifa mapema kwa kudharau kazi ndogo ndogo, utakufa kabla ya kuona yale maono. Na Mungu anataka uwe hai hadi siku utakapoyaona yale maono. Leo hii naongea na watu ambao wakiangalia na mtazamo wa maisha yao na macho yao wanaona ni kama hawana future. Lakini kumbuka future yako haiko katika future. Future yako iko mahali Mungu alikwambia vile itakuwa. Wewe endelea na safari na utafika kwa jina la Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako, mwambie Mungu asante, akutie nguvu kwenye safari hii. Akutie nguvu kwenye safari. Haujafika, hatujakamilika, lakini tunaendelea na safari. Inua mikono yako tumwambie Mungu. So watch the Power and Uplifting Sermons live on YouTube channel every Saturday. From now going forward, nobody in this church is dying before the time in Jesus' name. Don't forget to subscribe to the channel by clicking on the subscription button on the right. For all prayer requests and information, call the number on the screen. 1 Corinthians 2 verse 4. My message and my preaching were not with wise and persuasive words, but with a demonstration of the Spirit's power. Gospel Embassy Network TV, the place to feed on heavenly bread.